katika hiki kisa cha Lut alayhi salatu wassalam, kuna mambo ya kuzingatia mengi, haswa katika hii asri ambayo sisi tuishi, ambao wale wanaofanya kitendo hiki wamewashinda wale ambao walikuwa wakati wa Lut. Hawa sasa wamewashinda wale waliokuwa wakati wa Lut, sababu wale waliokuwa wakifanya kitendo hiki wakati wa Lut, wakati ule si kama huu wakati ambao mpaka mitandao iko na serikali kubwa zalazimisha hili jambo, na hili ni jambo la ajabu sana. Na katika mujtama wote wakiingia hao watu wenye tabia chafu kama hii, mwanzo waingia, ukiona sura zao za kuona ni watu wajifanya twadhulumiwa, na sisi pia tutaka tuonekane tuko kwenye mujtama, sijui haya maumbile. Mwanzo wakikwambia ni maumbile kadhabu, hakuna mwanamume aumbwa iko hivi, sijui akiwa mdogo yafikiria kuwa hivyo, urongo mtupu. Mwanamume ameumbwa ni mwanamume na mwanamke ni mwanamke. Hizi ni balaa wamejitafutia wenyewe, naudhu billah. Sasa wakiingia huwa mwanzo ni wapole, sasa pale katika mshtama hawaja kubalika, kisha polepole waunda vyama. Wakishaunda vyama polepole waingia kwenye makoti, si makoti ya kitawuti, mmeweka wenyewe sheria za kibinadamu pale ndani, wana mawakili ambao wajua namna gani kuingia katika hizo kanuni zenu za kitawuti. Lakini wakishamakinika, ndio kama walivyo leo katika zile serikali za nchi za kimagharibi na kikufaru, wakiingia wabadilika, hugeuka wakawa wanyama sasa, wakawa walazimisha watu wote kuwa mahanifi, wataka watu wote wawe mashoga. Kama wewe hutakuwa, watalazimisha. Mwanzo waingia kama paka wa dukani, nyao nyao, mwana paka wa dukani ajifanya nyao nyao, ataka umwagie mwagie maziwa, kisha hugeuka ghafla akawa mnyama, sheitani ileweki. Ndio hapa muona mshangaa hawa malaika walipokuja kwa Ibrahim wakampa bishara ya kupata mtoto na mjukuu, kisha wakaenda kwa Lut ili kumwambia aondoke, imefikia wakati wa kuadhibiwa wakati watu wake. Wale malaika walikuja katika sura ya watu, ya vijana wazuri sana. Hawakujua wale watu wake. Tuzungumza hapa kisa cha Lut. Mkewe alikuwa ni khaina, bimaana amfanyia khiana mume wake katika dini yake. Hakumfanyia khiana kuwa eti akitembea na wanaume wengine, la, hakuna mke wa mtume yote alifanya hivyo, lakini akawa ashirikiana na watu wake dhidi ya nani? Dhidi ya Lut alayhi salatu wassalam, kuwajulisha kuwa kuna wageni. Hebu angalia hapa, Allah asema nini? Wajaahu qaumuhu yuhrauna ilayhi, tena waja mbio kwa nguvu. Hivi ndivyo wanavyogeuka wakishapata nguvu, wataka lazima watu wote wageuke vile wanavyotaka wao, wao wafu. Na ndio maana katika sura zingine Allah subhanahu wa ta'ala akitaja kisa cha Lut walisema, akhriju ala Lut min qaryatikum, watoweni watu wa Lut katika mji wenu, waondoweni hapa. Kwa nini? Innahum unasun yatataharun, kosa lao kubwa ni kuwa ni wasafi, ni watu wanaotaka wataka usafi, hawataki uchafu. Hivi ndivyo wanavyoingia. Kosa lako wewe sasa hivi kwa wao ni kuwa wewe ni msafi, wataka uwe mchafu kama wao. Na ndio wiki iliyopita wamepeleka baadhi ya mashirika kotini, nafikiri mmesikia Kenya hii ambayo tunaishi sisi, wamepeleka baadhi ya mashirika kotini kwa sababu ya wapinga, na kuna baadhi ya watu wametajwa kwa majina, fulani na fulani aitwa kotini ameshtakiwa kwa sababu apinga chama cha ushoga. Watu walikuwa watarajii kama itakuwa. Alhamdulillah, mfano wa serikali ya Uganda imesimama vizuri sana, pinga kabisa ile jambo, kikamatwa ndani.
yalaiti watu wangechukua hukumu hiyo. Hawajui wale wanaoruhusu waruhusu kitu gani, lakini watakuja kukumbuka baada ya kuwa wakati ushatoka. Sio wajiona uko kwenye uongozi fulani, pengine umeweka mali fulani wapitisha, sio? Una watoto pia, una watoto wa kiume, una ndugu zako, utakuja kukumbuka yale matatizo uliyoleta katika nchi yako. Na tizama walivyowaovu hao watu, mpaka ile serikali inayokataa haya mambo yafanywa nini? Ikiwa vikwazo. Ndio nasema hao wamewashinda watu wa Lut. Na hapa sasa hatari iliyoko ni hapa mwisho wa hii aya. Allah subhanahu wa ta'ala akasema musawwamatan 'inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimina biba'id. Kwa sisi tusipokataza tuweza kuingia katika hii adhabu. Kwani tuna ubora gani sisi kuliko kaumu Lut? Bali leo wameshinda waovu kuliko watu wa Lut. Wamewashinda watu wa Lut. Kuna ubora gani walionao wasiadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala? Kuna ubora gani wanao? Kwa kuna watu waghurika. Wana situafanya hakuna adhabu yoyote ya jamaa. Alafu wasoma hivi visa na kufaru walivyofanya kampeni mpaka wakashika baadhi ya watu wanaodai Uislamu. Eti kuna imamu kule kwao kule, imamu shoga. Alafu maamuma wake mashoga. Sio pale nyuma kuna salama hapo. Uongo mtupu, ni watu munafikin wakaja kisha waje waseme Uislamu wakubalili jambo. Huyo Muislamu tena? Uislamu wakubalili jambo? Hadha kafir. Yani kama mtu waje aseme leo zina halal, atakuwa Muislamu tena? Hadha maalumu min ad-dini bid-darura, yajulikana katika, hakuna mtu asiyejua kuwa hiki kitendo cha kaumu Lut ni kitendo kichafu kiovu, ni haram. Hakuna mtu asiyejua. Atakayesema ni halal, hadha kafir aslan, ashatoka katika Uislamu. Kisha waambiwa kuna imamu. Yani hao wapandikizwa na wale kufar katika kila dini. Hata manasara pia wamewekewa mapadri mashoga, na kwa Uislamu wakawekewa haimamu. Kisha waje vyombo vya habari kama mfano wa BBC ije jifanye yamfanyia diaya kubwa, kumbe nkijishoga fulani hivi kimoja hivi, basi na wenzake vijishoga shoga vimekaa pale vikatungana tungana hivi vikapangana. Afadhali tuzungumze ile neno kwa uwazi, sababu limeenea sana. Ilikuwa zamani tuogopa hata kulitamka ile neno, hakuna mtu atamka ile neno. Ndio mmoja katika salafa akasema, wallahi sikutarajia kuwa mwanamume aweza kumfuata mwanamume mwenzake mpaka niliposoma kisa cha Lut katika Qur'an. Ili jambo hata katika akili aliingia. Wanyama hawafanyi bwana, wanyama hawafanyi, waje binadamu na akili zao bwana. Kwa hivyo tuwachunge sana hawa watu, na kila unakokwenda ukiona pinga ili jambo vibaya sana, sababu hawa watu wakishaingia katika mshtamaa ni waharibifu sana. Mwisho wale watu wema wale ndio wataambiwa akhriju ala Lut min qaryatikum. So na wao wanaanza polepole kama paka, nawaambia wakiingia ingia pole, wakishakita mizizi sasa nyinyi ndio mtatoka. Silikuwa mwanzo waomba watu wakukubalie tu hivi, mara wamegeuka sasa hivi wajuta. Mpaka katika mashule kule nchi za kimagharibi ili jambo limeingia, watoto wafundishwa. Leo imefikia hali katika nchi za kufaru wale, mtoto mdogo akisema mimi nafikiria mimi ni fulani, yani mimi mwanamke, mtoto mdogo hajafikia katika hali ya kujiletea maamuzi. Namna walivyokuwa waovu wa watu, achukuliwa moja kwa moja apelekwa afanywe operation, akatwakatwa viungo na nini. Sasa akishakuwa mbalere, kile kiungo hana, lakini ule mwili sasa wa react tofauti. Ndio zile zatoka clip wale walia kuwa mimi nilikuwa sijui, kumbe mwisho wake itakuja kuwa hivi, itakuja kuwa hivi. Na huu ndio uovu wa hawa watu, namna wanavyofanya. Watu wachafu sana, naudhu billahi min sharrihi. Watu wachafu sana, na ili jambo nyinyi mwaliona juu, lakini limeenea vibaya sana, kubaya. Vijana wengi wameingia, sijui kwa nini wameingia katika uchafu. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa tuchunge sana.
Na ukimuona mtoto wako rafiki yake kidogo kidogo akitembea tembea hivi na mashaka shaka hivi, mwambie wewe mkakuona na yule asiyua uniambie kitu, mbona yuko zigzag, mwambie hivyo hivyo, wallahi alazim, mwambie mtoto wako moja kwa moja, usifiche. Ona ikuficha ficha hatojua. Mwambie moja kwa moja, kuna jambo hili la ushoga limeingia, chunga mwanangu, chunga. Hata yule akija, mtu akija taka kumhada, yuwajua lile jambo. Lakini ukafumba fumba hivi ukazungumza mafumbo mafumbo, mwisho atateleza katika ile jambo bila yeye kujua, ni mtoto. Allahumma musta'an. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.